sasa hivi sijatoboa. Nasubiri toboe mwanze oo. Udogo tumesoma naye, dogo analinga. Dogo anajikuta keki. Eh? Hata mtaani sasa hivi wanakuona kama wakuoni, yani wananiona kama wanione mimi. Lakini nikisha toboa tu nasikia oo tulikuwa naye mtaani mmoja huyo. Tulikuwa tunasali naye, tulikuwa naye harakati fulani hivi za kubeba mawe si ndio matofali. Sasa hivi wananiona mtu wa kawaida. Eh? Yaani sasa hivi imetulia mwongee chochote kile. Kama mpwe, nisigeni toboe mwanze kuniambia hayo maneno. Nalinga wao. Sema nini fresh? Endelea kupita video zangu, endelea kunipandisha juu, usicomment chochote wewe acha. Siku nikitoboa wewe comment. Mimi nitakujibu kwa text zangu, nitajibu kwa comment zangu. Nipite. Alisha juu. Thank you.